Ni safari ya kilomita 7 kutokea chuoni ambapo binti aliyevuma sana kwenye mitandao ya kijamii anatokea mpaka Esperanza Hotel Ilazo Dodoma kwa ajili ya kupata stori nzima ya maisha halisi ya dada huyu. Karibu katika MC Tony Podcast, nikiripoti kutokea Esperanza jijini Dodoma, ambapo siku ya leo nipo na mwanadada ambaye kwa wiki moja ambayo imepita ametrendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na mfumo wake wa maisha ambao amekuwa akiuishi kipindi yupo chuo. Sasa leo nipo naye hapa, nimemtoa mbali sana. So tutapiga naye story nyingi sana, tutaweza kufahamu ametokea wapi, jina lake, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo utaweza kuvifahamu kupitia yeye. Habari? Salama. Uko safi? Uko salama. Au nikusalimie mambo. Sawa. Wiki iliyopita umetrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho of course ni uhalisia wa maisha yako ambao umekuwa ukiuishi, na tulifanya challenge moja ambayo kimsingi mwenyewe sikutegemea kama itaweza kwenda vile, lakini imeenda poa sana na watu wengi sana wameweza kukubali zaidi. Lakini pia watu wengi sana wanatamani kufahamu kiundani zaidi kwamba uhalisia wako, lakini pia jina lako na vitu vingine. Tungependa kufahamu kwanza kwa jina. Unaitwa nani? Jina langu naitwa Celesta Method. Celesta Method. Yeah. Okay, unatokea wapi? Mkazi wapi? Nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya Bukoba vijijini. Bukoba vijijini. Okay. Kwa hiyo umetoka Bukoba vijijini mpaka jijini Dodoma. Chuo gani? Nasoma chuo kikuu cha Dodoma. Chuo kikuu cha Dodoma. Kozi inaitwa Bachelor of Arts in Tourism and Cultural Heritage Management, au unaweza kusema utalii na uhifadhi mali kale au urithi wa tamaduni. Urithi wa tamaduni. Okay. Maisha yako ya kila siku ambapo unakuwa unaishi chuoni, ratiba yako wewe kwa siku huwa inakuwa imekaaje? Ukichanganya labda siku zingine una kipindi, siku zingine hauna kipindi, ratiba yako kwa siku huwa inakuwa imekaaje? Kwa maana yake ya vitu vyote ninavyofanya kwa siku. Kwa siku ya ratiba yako unakuwa umeipangilia vipi? Kama siku nina kipindi ni kuamka, kusali, kufanya mambo yangu mengine labda usafi. Okay. Then najiandaa naingia kipindi. Naingia kipindi. Alafu nikitoka maybe kula, kama ni mchana kula. Kupumzika. Yeah. Na ukiwa nyumbani, kwa mfano upo nyumbani na upo likizo sasa, ratiba yako pia inakuaje? Ni kulingana sana ni kulingana ni msimu gani. Mfano kule kwetu tunalima. Sisi nyumbani wa kulima, kwa hiyo kama nipo likizo, kama ni msimu wa kulima, tutaamka asubuhi, nitafanya usafi nyumbani, then nikimaliza naenda shamba. Kwa hiyo pia huwa unalima? Yeah. Una uwezo mzuri tu wa kushika jembe. Sana. Okay. Kabila gani? Mhaya. Ni Mhaya. Okay. Kwa hiyo asubuhi kiamka ni kwenda kuwasaidia wazazi, shughuli za hapa na pale. Okay. Kabla hujatoka kwenda sehemu yote ile ukiwa nyumbani, zingatia kitu gani? Yaani kabla hujaondoka kwamba nyumbani upaachaje? Kabla hujatoka labda ukiwa nyumbani, labda naenda sehemu fulani, labda nitoke na vitu vingine, unazingatia kwamba at least niache nyumbani pakiwa na mazingira yapi? Mfano kama ni asubuhi lazima nihakikishe nimefanya usafi. Kama ni kufagia uwanja, kuosha vyombo, labda kuna nguo chafu kufua, hata muda mwingine kumsaidia mama kupika, vitu kama hivyo. Then naomba ruhusa. Unaomba ruhusa? Yes. Kabla ya kutoka unaomba ruhusa. Namwambia mama, then atajua jinsi anavyomwambia baba. Ila mimi namwambia mama kwa upande wangu. Ukigomewa basi siendi. Unabaki. Na ukiwa chuo, na kwa sasa hivi kwa sababu tulifanya ile challenge, kwa kile ambacho tulikifanya, watu wengi sana walipendezwa na mfumo wako wa maisha unapoishi chuo. Yaani ni kitu gani ambacho kinakufanya uishi maisha yako ya uhalisia, yale ambayo una uwezo wa kuishi nyumbani? Tukianzia kwenye upande pia wa chakula, lakini pia upande wa mavazi, upande wa muonekano wako kwa ujumla. Yaani ni kitu gani kinakufanya uwe vile hivyo ambavyo ulivyo, yani natural kabisa? Unaishi uhalisia wako kabisa. Kwanza kabisa mimi nimelelewa hivyo, of course. Sijalelewa kwenye maisha ambayo ni classic sana. Kwa hiyo mimi nilivyokuja huku, au tuseme nilivyotoka nyumbani nikaanza kusoma shule ambazo ni za mbali na nyumbani, kwangu mimi imeniwia vigumu kubadilika, labda kuendana na mazingira. Alafu ukifuatia kwamba labda maisha yangu mimi yalivyo, sidhani kama ningeweza kuiga vitu kama ningeviweza. Maana mfano vitu vingine vinahitaji sana uwezeshi wa kifedha.
Na ukilinganisha mimi kwetu nilikotoka maisha ya hivyo ya kawaida. Sasa nikisema nivitake vile vitu sana kuvifanya, vitanigharimu kiasi kikubwa cha hela ambacho maybe mimi siwezi nikapata. Na hata nikisema nimwambie mzazi nyumbani ni kama namtesa. Yaani namuongezea mzigo mwingine ambao kwa hiyo kanibidi mimi niishi kama nilivyofunzwa. Okay. Wazazi wako wote wanajihusisha na shughuli gani? Wote wawili, baba na mama? Kilimo tu. Wote wanajihusisha na kilimo. Okay, ndio maana wewe ratiba yako pia asubuhi ukiamka unaenda kama ni msimu wa kwenda shamba unaenda. Kama ni msimu wa kulima tunaenda shamba. Kwa mfano sasa hivi ni msimu gani? Sasa hivi ameshamaliza kupanda. Amemaliza kupanda. Kwa kama kuna labda magugu ni kupalilia mazao. Kupalilia mazao. Okay. Wewe kwa maana kwamba hebu ngoja tufahamu kitu kwa sababu tumefanya ile challenge pia. Unajua watu wengi sana wanaisigi kwamba labda nilikupanga na vitu vingine. Lakini ukweli ni kwamba sikukupanga na nilikukuta tu barabarani tukaongea. Ni halisia wako kwamba kwa siku unatumia shilingi 5,000. Ni kweli kabisa na muda mwingine haifiki. Muda mwingine zisifike 5,000. Inaweza kaishishi ngapi sasa isipozidi 5,000? Hata 4,000. 4,500. Hata 4,000. Hapo umeweka na bando? Hapo kuna bando? Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi nikiweka bando kwenye simu yangu labda pale semester imechanganya na assignment na kitu mwalimu amesema darasani labda mkasome kitu fulani au mkapitie, nimetamani kukipitia kujua kwa undani, ndio naweza nikaunga bando. Kama sina kitu sensitive sana, bando kwa kweli sio mara nyingi. Kwamba kuna kitu cha muhimu sana ndio una uwezo kwa na bando. Kwamba wewe sio mtumiaji mzuri sana wa TikTok. Napenda sana tu na siangaliagi movie. Na ukiangalia mfano wanachuo wengi wanapenda kuangalia movie, kucheza game, kama sio hivyo yupo mtandaoni. Mimi movie siangaliagi. Okay. Kwa hiyo maana yake kitu ambacho kilikuwa favorite tena kwangu ni kuingia mtandaoni. Ila nikiangalia niweke bando, sijui itakuwa la shilingi ngapi ambalo litafiti kulingana na budget yangu ninayopaswa kutumia kwa siku. Kwa maana yake nikisema niweke bando kila siku, na hisi hiyo 5,000 itazidi. Na je ikizidi mimi sasa hapo mahesabu yangu yataenda ndivyo si. Kwa hiyo una mahesabu kabisa kwamba kwa siku ni lazima iwe hivi. Haijawahi kutokea kwamba umepanga maybe kwa siku labda utumie 5,000 au 4,000 ikazidi? Inatokea mara moja inazidi, ila ikizidi najua namna gani nitaikompensate huko mbele. Kumbe lazima pia uweze kufidia. Kwa sababu nisipofidia kuna siku labda nilipanga nitumie nina 30,000 napaswa nitumie kwa siku ngapi hizo kutumia 5,500. Sasa siku moja nikatumia 6,000 au 7,000. Maana yake kuna siku itabidi nitumie chini zaidi ya 5,000 ili hiyo 30,000 iweze kunitosha kwa hizo siku ambazo nimepanga. Una boom? Nina. Boom unalo. Kwa maana kwamba kama una uwezo, kwa sababu budget ya boom kwa siku ni kama shilingi 10,000 bila shaka kwa sasa. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kubaki na kiasi kikubwa sana cha fedha semester ikiisha. Si ndio? Yaani kwamba ukajiwekeza, yaani kwa maana kwamba unajitunzia kiasi chako cha fedha. Anyway, kutunza pia na mambo mengine yanafanyika. Mambo mengine pia. Maisha yako ukiwa unaishi chuo. Najua kuna maisha ya watu ambayo yana uwezo kwa yanakuvutia kwa namna moja ama nyingine, namna wanavyoishi, pengine unapenda labda fulani anavyoishi. Wewe kuna kipindi ulishaikuwa chuo ukatamani maisha ya mtu fulani, namna anavyoishi maisha yake, ukatamani kuishi na wewe maisha kama yale? Inatokea. Mtu mpaka akuvutie kwenye maisha yake, yani akuvutie kitu kutoka kwake. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukuvutia kutoka huyo mtu? Kwanza kabisa wanafanya kitu ambacho hakina athari hasi kwa jamii au kwa maisha. Hapo ndo anaweza kanivutia, lakini kama kitu anachofanya kina negative impact kwenye maisha, sio sana kunivutia. Yaani sio kwa haraka. Hauwezi kuvutiwa. Ni kitu gani ambacho pia upendi watu wafahamu kutoka kwako? Yaani hicho kitu huwezi kumwambia hata rafiki yako, yani unaficha. Yaani upendi wafahamu sana. Unapokuwa na rafiki zako na nini? Unaweza kuwa na idadi ya marafiki wangapi? Ninao wengi tu.
Unao wengi? Ni marafiki au ni wale tu ambao mnasalimiana? Ukiachana na wale ambao unasalimiana nao, kunao marafiki ambao unasema naweza nikawa na shida. Mimi ambaye namtemu kama rafiki kwangu, naweza nikawa na shida nikamwambia, alafu akawa na uwezo wa kunisaidia, hata kama hana uwezo wa kunisaidia labda kifedha, akaniambia rafiki yangu fanya hivi au vumilia, labda tuangalie itakuwa hivi, akaweza kunishauri, hata kunishauri tu. Okay. Ni changamoto gani ambazo una uwezo kuwa unapitia pindi unapokuwa unaishi chuo, lakini pia kama binti, kwa sababu wewe ni binti pia na nini, kuna changamoto ambazo unaweza kuwa unapitia unapokuwa unaishi maisha ya chuo? Changamoto gani ambayo kubwa inakusumbua sana?